DJ. Haya. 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 Viga hoe. Viga hoe. Vijana hoe. Vijana hoe. Mama hai. Mama hai. Abandu babihiga murembe, murembe handi, muli muoyo, baba amerudi, amerudi bihiga, munafurahi, munafurahi, hata mimi ninafurahi kurudi bihiga tena, nikiwa hapa bihiga, niko nyumbani, nimeleta salamu kutoka kwa mama Aida Odinga. Mmepokea? Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kijana wa Ingo, amenipiga simu leo asubuhi akaniambia mimi amechelewa kule Arusha, nikifika Ingo nilete salamu zake. Mmepokea? Aliyekuwa mwenyekiti wa mambo ya sheria, Attorney General Amos Wako, ambaye vilevile ni mmoja wa wale wazee wa chama chetu, ametuma salamu zake. Mmepokea? Ndugu yangu, kijana yangu, bwana Haniri, ambaye alikuwa senator wa hapa, amenitumia salamu vilevile, ana shughuli zingine za kinyumbani, lakini amesema ametuma salamu zake. Mmepokea? Alafu gavana Karanga vile vile. Leo niliamua mpaka mimi nifike hapa mimi mwenyewe. Nimealikwa na huyo kijana yangu Geoffrey Osotsi. Juzi wazee wa bara la Afrika walikuja kwangu wakaniomba ati Raila, Afrika hii kuna shida. Tuna shida kule Addis Ababa. Sasa jamaa yule anatoka. Tunataka wewe mwenyewe uende pale katika Africa Union uyetayarishe. Nikatafakari kirefu sana. Baadaye mimi nikasema basi niko tayari. Si niko tayari? Niende kule, niende nifagie Afrika kwanza, sio? Sivyo? Lakini mimi niko wakati wote pamoja na nyinyi. Niko na nyinyi. Kenya kwa. Kenya pili. Kenya tatu. Sawa sawa. Tunataka tutembee pamoja kama nchi ya Kenya. Sasa mimi nafurahi kwa nyuso zenu hapa. Nimebaki chama chetu cha ODM. Wangapi hapa ni wana ODM? Nioni mkono hapa. ODM ndiye mama, na ODM vile vile ndiye mama na baba. Ni nini? Chama ni muhimu sana. Vijana, nataka hapo mwe kimya. Kimya tafadhali vijana. Nataka kusema maneno muhimu. Vijana, tokeni hapo. Tokeni hapo. Udugu ni chini.
Nataka watu wanione vizuri sasa. Nataka muelewe umuhimu wa chama. Chama ndio ni kinga. Makadere kaunti zingine zimejulikana. Zingine ni blue, zingine ni nyekundu. Zingine ni Republican, zingine ni nini? Democrat. Sio? Saba peke yake inaitwa swing state, sio? Yale ambaye hajulikani wataenda pande hii au pande hii. Kuna umalaya wa siasa. Ukiwatangoza vizuri wanakuja na wewe. Kana yule mwingine akatoa pesa kidogo namna hii anaenda pande ile. Sio? Kenya hii vile vile. Naka hiyo namna hiyo. Kuna eneo zingine ambazo ziko chungwa. Chungwa. Eneo zingine ambazo ziko ile ni majani kibichi. Sisemu nyingine si unajua namna hiyo. Tunataka kupanua eneo ambazo ziko chungwa. We want to expand the space which is orange in our country. Manaka, kuna zingine bana inaitwa swing. Swing. Tukisema hapa Nyanza yote chungwa. Western yote chungwa. Pwani yote chungwa. Nairobi yote chungwa. Kaskazini mashariki yote chungwa. Bas kuna zingine bana inaitwa swing. Mimi nataka kwa magharibi yote iwe chungwa. Wakati unasema chungwa sio? Tunataka eneo hii iwe chungwa flat. Biga, Busia, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia. Wakati unasema na mimi nione mkono. Jukumu lenu sasa. Tunataka iwe namna hiyo. Ili iwe namna hiyo mpaka tuwe na demokrasia ndani ya chama chetu. Ndio sababu tuliitisha uchaguzi. Tunataka uchaguzi ifanyike kwa njia ya urafiki. Sawa? Leo ni wewe, leo kesho itakuwa ni mimi, sio? Sivyo? Sasa mmefanya uchaguzi mashinani, sio? Baadaye tunaenda sasa kwa uchaguzi wa ward. Si ward, sio? Tunaenda kwa ward, tunaenda kwa ile ya sub county constituency, sio? Kutoka hapo tunaenda kwa county, sio? Kutoka kwa county tunaenda kwa taifa huko, national delegates. Kule kila mtu yote atachaguliwa. Nataka chama chetu iwe na demokrasia. Tena tunataka vijana waingie ndani ya chama. Vijana mko tayari? Nataka vijana washike hatamu ya utawala katika chama chetu, ili uchaguzi ukija ile ya 2027 ODM kake Mungu na kwenda chama mbaya na nunda serikali. Mko tayari? Mtaenda kuunda serikali? Wakati wako tayari nione mkono. Inawezekana ikiwa kama watu wetu wamejitayarisha vizuri. Sawa? Sera tunai, sivyo? Imani tunayo, sio? Uwezo tunai, sio? Nguvu tunayo, ama sivyo? Kwa hivyo tunataka ODM iwe chama ambaye iko mbele huko. Na tunapendana yote upande hii. Sawa sawa? Huyo Soti ni kijana yangu. Ni kijana supabu sana. Anaangalia mbele. Ndiyo sababu mimi nikampiga nini darubini, nikaona natosha. Ametangaza leo yeye nataka kuwa gavana wa county ya
Mtamuunga mkono? Utazitosha? Utazitosha? Asante sana sana sana. Hello? Hello? Neno la pili. Vijana. Ah, vijana. Vijana. Pande kimya kimya kimya. Niko na maneno matatu, nimemaliza moja. Neno ya pili ambayo niko nayo ni neno kidogo sana. Neno ya pili ni mambo ya ugatuzi. Tuli hii mambo ya ugatuzi tulileta kwa nguvu sana. Watu wengi walikuwa wataki devolution. Mpaka sasa kuna maadui ya ugatuzi. Unaona pesa haitoki Nairobi kuja hapa chini mashinani. Serikali ya county ziko na shida. Hawapati pesa ya kutosha. Tulisema at minimum 15%. Lakini kizakikana nataki iwe 20-30%, sio? Sasa mimi nasema hao wabunge wenu ni sawa sawa. Lakini wabunge wanapingana na serikali ya ugatuzi. Ijenge mahospitali, ijenge masoko, ijenge mashule na kadhalika. Mnataka namna hiyo? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono hapa. Mko tayari na hiyo? Haya. Sawa sawa. Mwisho, mliona juzi mtu mwingine anaweka kule. Anaweka tio, timeweka mitego. Imeweka mitego kila mahali. Hawezi kupenya. Hawezi kuingia mahali yote. Simuona hiyo jamaa? Simuona? Mtego wa aina gani? Tendawili. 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 Mtego wa panya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Hello? Hello? Mtego wa panya kuingia waliomo na maana yake ni nini? Maana yake ni nini? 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 Sikieni. Nataka mnisikie. Nataka nisikie. Kae kimya basi. Kae ni kimya. Mtu mmoja alikuwa anasumbuliwa na panya. Akipika chakula akiweka pale, panya inakuja naingia ndani kule na kula chakula yake. Hii jamaa akapata maarifa. Aweke mtego. Chaweke mtego. Akachukua mtego pale akaweka nyama, akaweka pale kwa panya. Panya alipokuja akaona hiyo mtego akaona tahadhari. Akasema hii kitu ndiweza kuumiza watu. Akaenda kwa kuku. Akamwambia kuku, kuna kitu binadamu ameweka pale ni hatari, naweza kuuma watu. Mimi siwezi kutoa peke yangu. Tusaidie na twende tukatoe. Akasema hapana. Mimi sina haja ni mambo ya mtego. Akaenda kwa mbuzi. Akamwambia mbuzi, kuna shida. Saidieni tutoe hii mtego. Akasema pana, mimi sina haja na mambo haya. Akaenda kwa ng'ombe. Ng'ombe akasema, hii mtego binadamu umewekea wewe. Wewe ni unasumbua yeye kwa chakula. Mimi hata mlango siwezi kuingia ndani. Sina haja naye. Nasikia hiyo. Sasa panya akafadhaika akawachana. Usiku jamaa alikuwa analala.
Nyoka kaingia ndani ya nyumba. Nyoka kaingia ndani ya nyumba. Kafika juu ya mtego. Mtego namna hii pap. Mtego kamnasa yeye. Jamaa amesikia mtego imefyatuka. Anasema op, panya imeshikwa. Sasa anaenda ili ategue, atoe hiyo mekufa, aweke nyingine. Ni usiku na giza. Ile nyoka ile mtego imeshika yeye hapa kwa kiuno hapa. Lakini kisha mbaki inadunda dunda. Kisha mbaki inadunda dunda. Jamali upokaribia na mna hii, nilikuwa ile nyoka ile atari sana, black mamba. Kenda mna hii, nyoka kamdunga, pap. Jamaa kaugua, akafa. Jamaa likufa. Asubuhi, watu wameenda. Jamaa mekufa, waanza kupiga mayowe. Nui, ui, ui. Fika saa nne saa tano na mna hii. Jamaa sana sema. Watu wamechoka, tumelia sana. Tuna njaa. Wakasema nini? Kuchinjwe kuku. Katafuta kuku ikachinjwa. Bado mbizi kumiminika. Kufika jioni watu wamejaa. Hawa sasa wanatolana na mbuzi. Mbuzi kaenda akachukuliwa akachinjwa. Siku ya mazishi halaiki kubwa kaja namna hii. Hawa sasa wanatazana na nani? Ng'ombe kaleta kwa nini? Silichiwa. Mtego iliwekwa kwa panya. Mtego aliwawa. Kuku, mbuzi, ng'ombe. Hiyo ndio huyo mtego Gachagua. Alikuwa kule kwa State House. Ya baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya nusu mkati. Aka wapi sasa Gachagua? Aka wapi? Mjinga sana. Asanteni sana. Aya, ODM! ODM! Hiyo mvua ni baraka, msiende nyumbani. Sasa munikubalie, kwa sababu hapa tuko eneo bunge la Sabatia. Lazima haya. Hapa tuko eneo bunge la Sabatia. Lazima mbunge wa hapa tukaribie. Aya aya mirembe bosi kugenge ku mkono mwiguru mirembe. Baba wetu Raila Molo Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM ambaye pia ni incoming AU chair, pamoja na mgeni wetu rasmi bwana Godfrey Osozi akiongozwa na gavana wetu wa Vihiga. Mimi yangu ni machache siku ya leo. Yangu ni kuwatambulisha viongozi ambao wametoka ndani ya Vihiga ambao wamekuja kuhudhuria sherehe hii. Leo hii tuko na mbunge wa kutoka Luanda bwana Dick Mahungu pamoja na mbunge wa Hamisi bwana Gimose. Tafadhali dakika moja. Gimose. Jambo. Basi baba ambaye ni kiongozi wetu wa ODM, gavana wote walio hapa na wenyeji wote, na msese mwezi mrembe. Mrembe. Power! Power! Nichukue nafasi baba kusema asante sana. Na karibu katika kaunti yetu ya Vihiga. Mimi ndio mjumbe kule Luanda. Na uenda niseme tu neno moja kwamba sisi wenyeji wa Luanda tunashukuru sana kwa kuona ni vema kijana wetu, senator wetu Godfrey Osozi awe